Leo ningependa tuongee kuhusu watu wenye shingo ngumu wanaomkataa Roho Mtakatifu, taifa yenye shingo ngumu, taifa ambalo liko na watu wenye shingo ngumu wanaomkataa Roho Mtakatifu, ambapo nimekuja kufanya uchunguzi. Hilo taifa ni Kenya. Naenda kuongea kuhusu au watu wenye shingo ngumu walivyomfanya mtumishi wa Mungu Stefano, kwa sababu Stefano alipowaambia maneno ya ukweli, alipowaambia maneno ya utakatifu, alipowaambia maneno ya unabii, waliweza kumuua, waliweza kumsagia meno, kwa sababu walikuwa na shingo ngumu, wakakosa kupinduka, wakakosa kufanya kile ambacho mtumishi wa Mungu Stefano alikuwa anawaambia, na wakaweza kumuua. Na hiyo ndio taifa kama hii Kenya, inayoua manabii, inayotusi manabii, inayokejeli manabii wa Mungu. Siku ya leo tunaenda kuisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango wake wa 7. Matendo ya Mitume mlango wake wa 7 mstari wa 51 mpaka mstari wa 60. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, hii kitabu siku ya leo inaenda kuongelelea Kenya. Inaenda kuongea kuhusu hii taifa ya Kenya inayompinga Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo baba zenu walipofanya. Biblia inasema hivyo ndivyo baba zenu walipofanya hapo kitambo, hata wakamuua mtumishi wa Mungu ambaye ni Stefano. Kenya, mbona mnakuwa na mioyo ngumu, mnakuwa na shingo ngumu, mnakuwa taifa ya kumkataa Roho Mtakatifu? Mungu ameweza kututumia nabii wake anayefanya kazi ndani yake, lakini tumekosa kumsikiliza. Tunatafuta kumuua, tunatafuta kumweka gerezani. Taifa la Kenya, mbona tunafanya matendo ambaye babu zetu walifanya pale kitambo? Maana tunaposoma haya maandiko inasema baba zetu waliweza kuua manabii wa Mungu. Haleluya. Nasema vivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba tumeweza kufanya hivyo vile baba zetu walivyofanya, na ndivyo taifa la Kenya linafanya siku ya leo, kwa sababu Mungu ameweza kututumia nabii wake anayetuonyesha njia, lakini tumeweza kumpinga. Tazama, Biblia imesema ya kwamba nyinyi msiotahiriwa mioyo na masikio yenu. Haleluya. Tuendelee, mstari wake ni wa 52. Biblia inasema ya kwamba ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua waliotabiriwa habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mumekuwa wasaliti wake mkamuua, ninyi mlioipokea torati kwa agizo. Tazama, Biblia inasema ya kwamba mumekuwa wasaliti. Kenya, kwa nini mumekuwa wasaliti? Wa kusaliti manabii wa Mungu, wa kusaliti watumishi wa Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba mumekuwa wasaliti wote ambaye walimsaliti mtumishi wa Mungu ambaye ni Stefano. Vivyo ndivyo leo taifa la Kenya linafanya, linamsaliti mtumishi wa Mungu, linamsaliti nabii mkuu wa Mungu ambaye amemtuma, ambaye anafanya miujiza miongoni mwetu. Tazama, Biblia inauliza ya kwamba mbona mumekuwa wasaliti? Haleluya. Mstari wake ni wa 53. Mstari wake wa 53, Biblia inasema ya kwamba ninyi mlioipokea torati kwa agizo la malaika msiishike. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inasema ya kwamba mliipokea torati kwa agizo la malaika, lakini hamujaishika. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia hii siku ya leo inaongea kuhusu wenye shingo ngumu, kuhusu wale wote ambaye wanapinga torati, kuhusu wale wote ambaye wanapinga watumishi wa Mungu, kuhusu wale wote ambaye wanaua watumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana Biblia imeuliza ya kwamba ni yupi katika manabii ambaye babu zenu hawakumdhihaki?
Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inatuambia kwamba babu zetu waliweza kudhiaki manabii wote ambaye Mungu aliweza kuwatuma, na ndivyo hivyo hili taifa la Kenya leo linafanya hivyo, linadhiaki manabii wa Mungu, linadhiaki watumishi wa Mungu ambaye Mungu ameweza kututumia. Haleluya. Na ili taifa limekataa kutubu dhambi la kudhiaki manabii wa Mungu, limekataa kutubu dhambi la kutusi wanabii wa Mungu. Haleluya. Mstari wake ni wa 54. Biblia inasema kwamba basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakasa macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, inasema kwamba waliposikia maneno ambaye nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu Stefano alikuwa anawaambia, tazama, walianza kumsagia meno, walianza kumsagia meno kabisa. Na tazama, ikaendelea kusema ya kwamba lakini hata walipomsagia meno, mtumishi wa Mungu Stefano alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, akigasa macho yake juu mbinguni, akitazama juu mbinguni. Haleluya, akatazama juu mbinguni na akauona utukufu wa Mungu. Hata huo wakati ambapo walikuwa wanamuudhi, wakati ambapo walikuwa wanamsagia meno, lakini mtumishi wa Mungu aliendelea kukasa macho yake juu mbinguni na akaona utukufu wake Mungu. Ndivyo taifa la Kenya linafanya siku ya leo, linadhiaki manabii wa Mungu, lakini manabii wa Mungu wanatazama juu mbinguni, wanaona utukufu wa Mungu. Haleluya. Mstari wake ni wa 56. Biblia inasema ya kwamba akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hata wakati ambapo walikuwa wanaendelea kumdhiaki Roho Mtakatifu, wakati ambapo walikuwa wanaendelea kudhiaki mtumishi wa Mungu, aliendelea kuambia kwamba anaona mbingu zinafunguka na anaona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kiume wa Mungu. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Taifa la Kenya, hata siku ya leo kama mnamdhiaki mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, yeye anaona mbingu zimefunguka na anaona mwana wa Adamu amesimama. Haleluya, amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa 57. Biblia inasema ya kwamba wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakasiba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inatuambia kwamba waliposikia Stefano akiwaambia kwamba anaona mbingu zinafunguka, waliweza kupiga kelele na wakasipa masikio yao na wakamrukia Stefano. Ndivyo siku ya leo taifa la Kenya limesiba masikio na wamepiga kelele kuhusu mtumishi wa Mungu Dr. David Edward Awor, na tazama, wanamrukia na maneno, wanamrusha mawe, wanataka kumuua. Haleluya. Mstari wake ni wa 58. Biblia inasema ya kwamba wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wakati ambapo Sauli alikuwa anawaambia mambo ya ukweli, waliweza kuwaka hasira, waliweza kumtoa huyo Stefano nje ya mji na waliweza kumpiga Stefano, lakini mashahidi waliokuwa mahali pale waliweza kuchukua nguo zake, waliweza kuweka miguuni pa kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sauli, ambaye Mungu aliweza kumtumia kwa njia kuu sana. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa 59. Mstari wa 59, Biblia inasema ya kwamba wakampiga kwa mawe Stefano
wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Haleluya! Ndivyo walivyomuua Stefano, na Stefano alikuwa anasema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Walikuwa wanampiga na mawe, walikuwa wanamudhiaki, walikuwa wanamuua, lakini Stefano aliendelea kusema ya kwamba, Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa 60. Biblia inasema ya kwamba akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo, akalala, na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuua kwake. Alikuwa akiona vema kwa kuwawa kwake. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, hata wakati ambapo walikuwa wanamuua Sauli, alipasa sauti kuu, alipiga magoti na akasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Haleluya! Ndivyo mtumishi wa Mungu nabii siku ya leo kwa taifa la Kenya, ijapokuwa mnampiga, mnamrusha mawe, lakini yeye anasema ya kwamba ako katika magoti, anaambia Mungu ya kwamba, anamwambia Yesu ya kwamba, Baba, usiwahesabie makosa hii. Yani hii kosa nabii hawezi kutaka muhesabiwe kama taifa la Kenya, maana mkihesabiliwa hii makosa, hii taifa itaangamizwa kwa dakika moja. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na vivyo hivyo Sauli wakati huo alikuwa anafurahia, anasherekea kuwawa kwake Stefano, bila yeye kujua hata yeye atakuja kumtumikia Mungu, bila kujua ya kwamba hata yeye Mungu atamfanya awe mtumishi wake mkuu, mtumishi wa kuheshimika. Haleluya! Na Marsia na mstari wake wa 60, mstari wa 61. Imeishia huo mstari wa 60. Siku ya leo taifa la Kenya tuache kumpiga nabii vita, tuache kudhiaki watumishi wa Mungu, tuache kuwarushia mawe watumishi wa Mungu, kwa sababu hivyo ndivyo babu zetu walivyofanya pale kitambo. Hakuna nabii ambaye babu zetu hawakumdhiaki. Taifa la Kenya, taifa la Kenya, hii ni onyo, tusidhiaki watumishi wa Mungu, tusiwadhiaki hata siku moja, kwa sababu ni watumishi ambaye Mungu amewatuma. Ni nabii wawili wa nguvu sana ambaye Mungu amewatuma, wanafanya kazi miongoni mwetu. Haleluya!